Katika hii soko yetu tunawashukuru sana watu ya Nasha kwa sababu ya kutupatia kiwanja. Tunashukuru sana pia watu ya soko kuu na wale wote wanabiashara wa area kwa sababu ya kukubali tuje tusherekee kwa dakika 5 birthday ya kiongozi wetu mstaafu Uhuru Muigai. Asante, asante. Tunasema namna hii. Leo hatukuleta siasa hapa. Leo hatukuleta siasa. Na kwa hivyo sisi ni cosmopolitan city. Tuna kuchanganyikana kwa kabila zetu zote. Na kwa hivyo sasa hapa hatuongei kwa mlengo fulani, hatuongei kwa ajili ya kiongozi fulani kwa sababu kilichotuleta hapa ni kusherehekea birthday ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ama na mwegari. Na la mwisho. Si mnajua mimi ninaitwa Asumta? Wagoi. Wa Moirore. Mama County wa Jubilee Party. Nasema hivi tu tukikata hii keki. Hatutakubali miaka kuongezwa ya term ya president kuanzia miaka 5 hadi miaka 7. Ama mnasema namna gani? Mmekataa ama hamjakataa? Wale wamekataa. Asi, naomba DJ. Haya, tunyamaze. Naomba DJ. Weka wimbo wa kukata keki ama wa mama wakate. Na ninaomba mama wetu atatuombea
kwa sababu hatuwezi kula chakula bila maombi. Ishara ya kiongozi wetu shupafu Uhuru Muigai. Ambao ni town ya Nakuru, Nakuru Town East. Na wananchi tumejitokeza kwa mdogo, kwa mkubwa, tukisherekea miaka 63 ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye siku ya leo ametimiza miaka 63 na amefikisha miaka 2 tangu watoke uongozini. Hii ni ishara kubwa na viongozi wanafaa kuiga. Kama kuna kitu wananchi watasherekea baada ya kutoka uongozini. Kwa hivyo hili ni funzo, na kulingana venye wananchi wamesema ya kwamba wanafurahia uongozi wa Rais Muigai Kenyatta. Kwa hivyo viongozi ambao wako uongozini, tunawaomba hata nyinyi muige na muweze kupendwa na wananchi na muweze kutendea wananchi kazi ili wakuwa nakumbuka. Kwa hivyo kwa siku ya leo sisi ya Dhamingi, leo ni sherehe tu ya Uhuru Muigai Kenyatta. Wananchi wa Nakuru, hamjambo. Hamjambo tena. Mumefurahia birthday ya Uhuru Muigai Kenyatta? Wangapi wamefurahia? Wangapi wamefurahia? Ishara ya mkono. Tunasema hivi, ni vizuri wale walioko mamlakani waige na wajifunze na uongozi wa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu aliacha inchi ikuwa imeshikamana, akaacha inchi ya kidemokrasia. Wale ambao pengine wanajua kuna demokrasia na kuna kitu inaitwa kakistokrafi, ile utawala wa watu wachache, utawala wa watu wachache. Na sisi tunasema hatutakubali the tyranny of a minority. Si ni ukweli hiyo? Ya kwamba if we are the majority, hatutakubali uongozi ya wachache ambao wanafikiri wanaweza peleka Kenya vile wanataka. Si ni ukweli? Tunataka kwamba vile Kenyatta aliacha, makabila yameshikamana, wananchi wote wa nchi ya Kenya wote wakivuta kwa pamoja. Tunataka nchi ya aina hiyo. Si ni ukweli? Na kwa hivyo mahali popote alipo tunasema happy birthday. Wale wengine wajifunze na maneno gani? Ili ya kwamba tusherekee birthday yao siku zija. Lakini wakiendelea kuvuruga, wakiendelea kutawanya wananchi, hata kuna watu watakuja atakuwafanyia birthday. Kwa hivyo tunaomba rais, jifunze na rais aliyeto. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wananchi wenzangu, habari zenu? Nina furaha sana mimi pamoja nanyi.
fellow Kenyans. Tukishukuru kwa siku ya leo. Tukisherekea birthday ya aliyekuwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta aliyestaafu. Na tungali tuampende kwa sababu alituonyesha kwa mfano uongozi ni wa aina gani. Sasa mimi nikiwa hapa naitwa Manini George kutoka eneo bunge la Molo. Nina represent Molo katika sherehe hii ya birthday ya Uhuru Kenyatta siku ya leo. Tunasema hivi tukiwa wananchi wa Molo. Sisi hatutaki term ya president or any other person ikuwe extended. Maana kama tungeulizwa tungesema ipunguzwe. Maana yale ambayo tumeyapata katika miaka miwili ambayo imepita ni machungu zaidi. Sasa tuweza kuongeza miaka ingine saba itakuwa kifo. Hatutakuwa na nchi, hatutakuwa na wananchi. Bwana awabariki sana. Na tumwambie rais wetu aliyestaafu Uhuru Kenyatta, tunakuomba msamaha sana. Tulikutusi, tukakudharalisha na tukafanya hata makabila mengine ya kudharau bure. Tunaomba msamaha baba yetu na tunasema haya, tafadhali turudie tu sauti moja tu ya siku moja ya dakika moja. Tutashukuru sana. Gotile moro to hagere wona gehetia. Twakohoyo turekere. Twakohoyo turekere baba witu. Shoka kure idwe. Idwe twakureire ni riu ni tugwetereire. Na ne mahoro wa mani ate kuma wathie. Kwanyitanire. Kwa wale hawanijui mimi ndio chairman wa Nakuru West. Ya Jubilee, office of the Jubilee. Na tuko hapa tulikuja kusherekea birthday party ya Uhuru kufikisha miaka 63. Tumeona uongozi wake ulikuwa uongozi wa upendo. Kuna watu walienda huko nje, lakini ile kitu mimi nataka kuambia kwamba ninataka kuambia rudini nyumbani, tuko tayari kuwapokea. Motigwa waigajo dagage ya kuoya. Mwato tigire thini waigajo. Na netomenye reide igajo reanyu. Kwe na idonyi gemuge hota kuoya. Okai mochie. Noto ranyi terera mochie. Noto diete na bele yako nyi terera mochie. Shia nashia baba na shia nashia maito. Tosho okerelei. Tokato nyitane. Tue heria mwago orea webele ito. Nigada tuwate kwa kamochie wito. Oto orea tuonetio. Ni modo ogweto Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tena narudishia shukrani koti zetu kwa sababu walisema ya kwamba sisi ndio tunafaa kuwa katika ofisi ya Jubilee. Wale waliokuwa wametunyang'anya walitumia njia za kando, lakini koti imeona ya kwamba sisi ndio tunafaa kuwa katika nini, ofisi ya Jubilee. Kwa hivyo nyinyi nyote njooni, hata wale waliokuwa wamekimbia tumewaruhusu warudi, na tuko kitu kimoja, tujenge taifa letu na tujenge nini, chama chetu cha Jubilee. Uhuru ubarikiwe na Mungu akupe nini, miaka mingi. Kwa wale wanijui ni Peter Njogona ama mimi mchungaji kutoka Nakuru West, na Mungu awabariki wananchi, si ni kweli? Barikiweni sana, asanteni.